majeshi kaliyo katika Simba. Ubaki na Kurunguru, ubaki na Puyi, ubaki na Wina, Urang. Lakini abasiane ba Havana ba. Malala ya temere huo. Ulukaka lwa? Wa ura kwenye andayo siyo? Number two. Nesi ulinda ba kota njine. Umwami governor. Awe mamu. Chumula? Wadro kumamu hoye. Lumu ulito bulai. Mwalo imu. Governor weso manye ndivi. Simple ndite hubule. Ta! Number three. Uruku bed. Wenyanga shua, bed. Mabore, tukikubali, eti tupe governor majeshi ya ba. Finance minister direct. Ilika nowe ruo mkazi, brerati ngombe no mkula. So yuki kubona karatia papa ho. Anyoreje tira alishina, hiria. Noje nare ndo mdu nangwa, bed. Ta! Wakareka bebu, bukunoti ingon. Sungua, teremuka na pep, kezi bada? Bada. Kurana. Kurana shua pep. Ugonyo ufai nani? Ugupa taikura yonye ne. Ineza kushida kweli. Kukemu ugupa taikura mbu ODM. Mana vena vena, tano kwa ishi romi. What you want? Mwenyashi. Omu jina kuborenja asubuhi. Pigi ODM. Kuboreza asama. Pigi ODM. Kubole jiyon, pigi ODM. Mana vana vemsho, kuchonya hata. Mwenyale ukuya mamu diyo kubre ODM. Wangabu wana pigi ODM. Nyenyaku mbale. Nesi uru langa marama west. Wombunga rulama. Ta. Abakasu kateka vosu mapolo. Mapolo. Murioko. Wezi mwi ya mauti. Ok, sawa. Tata wate nilete jirani yangu. Mweshimo kuka. Yewe! Yewe! Wa mama tia lala. Lala. Papa ito lori. Lala. Kwa matina naito kuka mayenga. Mimi ni jirani hapa. Pande ile ndio kwangu. Pande hii ni kwa mheshimiwa ndio. Sawa. Sitaki kuongea mambo mengi. Wenzangu wamesema mambo mengi sana. Lakini niko na maswali nataka kuuliza watu wa Mubala. Swali la kwanza. Mwacha makota wenyewe. Mwamchama. Omiwa. Ni mmanyire niye deputy party leader ya ODM. Mamanya murio? Niye deputy party leader wa ODM. Mmanyire murio? Ubu deputy party leader kukwe mulia. Amandro kuhinji suba musitikali ya Raila Itana. Shio mmanyire murio? Mana amandro kuhwe suba likumba liye. Shio mmanyire murio? Mmanyire likumba liyene. Mmanyire likumba liye suba musitikali ya Itana. Nye wito kuchinga mapesa koste ka Kenya. Nye wito kukava. Mapesa ka Kenya koste. Mungudu wa mbulei? Mana yaka mareka? Aya. Nishitashu mnyale kumuko wa lalaku. Ikuwa simyo? Aya. Nidu kuchato. Lano mbura ba mareku kanji. President ni wina. President ni wina. Governor ni wina. Wena mkoranga baba na nuina yes it's look like women rap nuina mukae mukae wa wajina usikati yetu na mushina senator nuina senator nuina yes we look like that. Zilulei wa makana. Ni MP. Omundu. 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 Omundu.
mana onde não foi o mula da mu curicatas não corroeira nega o mula do povo nem MCA é doé pidanas pequizes se deu mas muda na tamurio garantiça o moço homem não homem do MCA governa sala xixi morra no leite. Nesala cha yeshivu mwashi nao. Nesala cha kibaki ya liti nguhua. Yani nori finance minister uhulodo president. Nesala cha kibaki ya liti nguhua. Kibaki ya liti ki finance minister wa Kenya. Chumwa ama na Kenya hata. Naaba hao, naarula hao, naaba promoted, naaba president. Sindiyo? Nesala cha uhuru ya merenge huo. Uhuru ya merenge finance minister. Lano seji nale ena. Bas, hanesa la cha Wycliffe ambesa oparanyati tanga huo. Muranga. Zahila akariye chichie kumi na oparanya abkulatibenda la chichi. Muranga. Ndangako, etikura ta Raila. Etikura ta Raila. Etikura ta Tindi. Etikura ta Tindi. Etikura ta Odiro. Etikura ta Odiro. Etikura ta Mama Elsie. Mama Elsie. Muranga. Asante sana. Kabla sija ongea kwa ufupi, kuna rafiki yangu hapa. Mnataka kujua ukweli kwa sababu gani hatutaki mpigie ule mkijana mwingine huwa anazurura zurura hapa. Eh? Aunda achenda amno mbaga go governor. Nishirende shiro mama nyauya. Kwa hiyo maji kule chira huko na mla mkupire tawe. My brother Terry. Karibu sana. Asante sana. Watu wote mrembe. Mko salama? Mimi naitwa Mfalme Tariq. Mimi ni kiongozi wa vijana. Na mimi nimekuja hapa kusindikiza governor wangu Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye ni incoming finance minister. Mmenikaribisha? Unajua vile nilifika hapo Sabatia nilikutana na mtoto mdogo. Nikamuuliza jina ya Raila ya pili ni nani? Akaniambia Odinga. Nikamuuliza jina ya Wycliffe Ambetsa ni ya tatu, akaniambia Oparanya. Nikamuuliza jina ya LC, akaniambia Mohanda. Nikamwambia jina ya Tindi, akaniambia Mwale. Nikamuuliza jina ya Fernandez, akaniambia Barasa. Nikamwambia niambie jina ya pili ya Ruto, akaniambia Mwizi. Alafu kuna mtu anajiita kiongozi wa Luya anaitwa Musalia Mudavadi. Yeye amechukuliwa, amenunuliwa, anatupeleka kwa Ruto. Ni Mluya mgani anapeleka watoto wake kwa mwizi? Hili mnakubali? Hili mnakubali? Na mimi nataka kuambia Musalia Mudavadi. Na nimesikia mwingine Mheshimiwa Paul umeongea vizuri sana. Lakini nataka kutuma kwa hiyo mtu anaitwa Jirongo. Nimesikia yeye juzi anasema ya kwamba ati Raila achane na maneno ya Western, ati sijui ODM ni chama cha Jaluo. Wewe deputy party leader wa ODM ni Wycliffe Ambetsa Oparanya, yeye ni Jaluo. Nyinyi mmesema mtapigia ODM, nyinyi ni Jaluo. Nataka kuambia ODM is a national party. Wewe na hiyo village party yako, ukiendelea kutukana Oparanya na Raila, tutakuja na majeshi, tukutoe kwa lugari, tukupeleke ukae na huyo Ruto. Unasikia? Yana faa. Yana faa. Na mimi nataka kuambia huyo mtu anatembea tembea hapa anaitwa Malala. Malala, wewe ulikuwa mdosi wangu. Mimi nilikuwa pia wako. Wakati mswada wa kuongeza 2 billion hapa Kakamega uliletwa bungeni, ulinichukua ukanivalisha suti, ukaingiza mimi kwa Land Rover, ukanipeleka kule notisa. Wale magavana wakakupatia 5 million. Ukanipatia nikaweka kwa bag tukarudi hapa Kakamega. Hata shilingi moja hukunipatia. Yeye sikujua hiyo pesa alikuwa amebeba kwa sababu amepewa hongo apinge mswada wa kuongeza bilioni 2 hapa Kakamega ikuje isaidie hawa mama na vijana. Sasa huyo kiongozi nyinyi mnaweza chukua? Adui wa watu wa Kakamega ni nani?
adui watu wa Kakamega ni nani? Sasa hivi mtoto kutoka hapa Butere amechukuliwa na Raila Amolo Odinga, akasema yeye ndo atabeba kibeti ya Kenya mzima. Alafu wewe unakuja kutuambia tusipigie Raila, tupigie Ruto ambaye hana maono yoyote kwa watu wa Kakamega. Tunataka kuambia Malala, shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Mimi sitaki kuongea kupita hapo. Naona roho inalipanda. Wacha niachie hapo, na mimi nataka tarehe 9 nikuje hapa munipatie gavana nani? Munipatie gavana nani? Munipatie Elsi Mwanda kama woman rep, mtanipatia? Munipatie Tindi Mwale rafiki yangu, mtanipatia? Rafiki yangu huyo Loro, mtanipatia? Alafu msikose kupiga kura ya baba. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mmesikia? Ila tarehe 9 utapotea kweli? Tumesikia ukweli na ukweli kabisa. Basi hapa pia tuko na ndugu zetu, vijana wetu hapa nyumbani, lakini wanafanya chini ya Governor Oparanya kule katika executive, chief officer, chief of staff. 1 minute tu. Abantu bala mrembe. Siyeshe mbola siyasa taa wala kinde nye mkutro ryo. Oparanya uyu, shiri magic taa we. The only magic you did was to vote right. Wanduwa liye wosila wapakos kura. Na iti lakua wanduwa Kakamega nishina. Mutirire ya uko. Aiza Komungo, chief of staff. Niye chief of staff mwofisi ya governor Kakamega. Kurinende waziri wefwe Matiani. Awanwe vale vashesi ya mlembe mwesi. Mlembe mno. Mlembe nika bakota wa governor. Isi mmele nangu Alfred Matiani. Erlaza alunza ya isendi waziri gavana yambe sugu yango kukubabu serakali iye singa waziri urlange vitele ino yenye ne nesiendo langa uviyanzi pari nabo kubabu watanda vanu vivala umweka kwa 2013 gavana yako doba waziri uwe barabara zingiratio mno mkari mno kuchako kasi ya Gavarenya, abandu bebe bala babiri ndetse barabara tsirukura bajero buro ofya ushiro ukutya mwose bitali dabundo sosi obe nyoftia ah kwa kole mirimo ite kumala lana ndi kumahua ke biashara gavana ya hamekashwa ya bole shiro cho ishatsala matianya kicha shikorwe shitaji rokhodwa chumba hungwa namba shumba hungwa tawe Kumba hungwa. Tawe shidatilira. Tawe shidatilira. I project chaka ilamalua. Gavana yenye amekeshwa mulinde shiro. Mishami nyalo kumukorra kwa shilai. Shingala maishimu wa bakabola. Bakabola nge mwe waziri. Chikenyana wala makuwa kasiyazi. Lakini ndelanga national government and waziri bakabola kwa siyazi. Kwenye shile shilai. Shingala gavana. Mulikhotsa abakhotsa mumekeshwa ya babora wenyire president abe Raila khurla ikulu nende mama mulanga karua ne ingo ino chachirahu governor ko mirimo chiko ne shubulai ene langa shingala governor ko langa mirimo kumesa na kabe fin mula ro mundu mulai unyelo kabata ifilika ko dola afino chukulela khanda Kulitiza nifikora, shikine nilangana, shingalaka wangu. Umesa ya kabineti ya shingalaka wangu fini. Nikula nyola, shingalaku director, angabu, kunyore governor, unyelo ukonyo, kukwana ikasi ndai. Viko, nakata, nikabeto shingamaloro. Kwa umundu unyelo kustafa hambi, akwadoka makuwa kanoleshe. Shomwami Fernandez Baraza. Na mkupre ikura.
kura ya Raila iro ya Fernandez iro ya Els Muhanda iro ya Brian Lishenga iro ya Tindi Mwale iro yo ndiro iro muri muno ayas town secretary town secretary and yes no mwana wefutangwa abengwana mrembe mrembe kanji umera wananga demso chamyo lange emuyundi nesie county secretary and the head of public service urahano ichira umwewe ni yetira hano yetira umusaba china yetira umusaba china yomno efwe chinga abashanje bakagola kuri muserikali ukhonya abantu bebe chinga eni kholamu simumwe yamalo kubona umalitz project tiri ibutera ino kumanyola matsana yonzi talisi umbukungwa esende matiani paka kwa kishie project tino tizirida enda hekomba kabisa uhurula ikulu mkwole isuti president ni wina senator ni wina eh brayo sindio Governor ni wina? Baraza? Women rep, mama wep ni wina? Ale? Munduzi ho? Na MP wenyu? MP wep ni wina? Ale ena? Ale? Haya. Na MCA when you wina. Omlaga wina. Omlaga wina. Oriomno. Aya, mengi amesema, ndio? Shema uliye kenya kukole. Subacha magavana oparanya. Erobode ko liguwala. Kaka ko machama gavana oparanya, nimuyanza. Singalaba shanje bagabola hano. Uchachire ukatsene kano, katsene ni gawina. Katsene ni gawina. Ne mogu prekura. Bangaba ne mogu prekura bana. Asante sana. Chingaliba ni line up ayo paka ku president Raila Molo. Ding. Eyo ni respect kwa nyalo kwa sa gavana uro mwiwa wenyewe. Sawa sawa. Kuloko ma kuleko kutyo kutirira sana de nyenga ribishe. Omundu omruwe. Yajiro yajiro wisera wale wali muwa. Esieti ndino ni ema ikura 2017. Nesi wali okurango kumulanga mbo mundu omruwe. Tindino na langa ibaraza eftere mshimuli. Nesi emu nyeche. Shona na konya. Nala mandu wanya ni omruwe. Nala uto kukura ikura yos lomba. Karibu sana MP Tindi Mwale. Hey, hey. Hey, governor. Ule kota nende MCA bosi palo nda bakoli vi county bosi nende bakuka nende kubu nende bana vifu bosi na basesi ya mlebe mwesi noba no sangali ndo kulo lako gaba no paranya manyando mkono zembu la maku wa manji tawe ano she ndo mcheni tawe nomba katari wiki niwele chukwa velano wa ofisi wa chifu Hey, mwaku pera mumbi rani teba sese huo jioni shinga isaini lewa vila munida ofisi wa chifu malala mala nitao kuwa kuwa kefu lewa la neva sevula nomba avula gavana sina sevula imiandala na alo nile huko ta huo kufisaya angosi kia kutumia teni Ujala wewe, unama mwa, ujala kulia. Haya. Emanyire gavana utolanya niko otamuluya. Nendo umuiwa ni emaduro kuruza auli ile nomba. Eee, nesie. Ano, endo umuitu kulu. Chira lembo umuitu kulu. Chira lembo umuitu kulu. Siendo mwana wanamukula.
na mukula na muhana wa bogava na nomba. Yes. Mama wanjaru leshibembe yao. Na handi kukana mala na kulomu kunde busashi nae. Hedi nda wako tse yao, nda wako tse mabole, wako tse muyundi, marinyo, notia ya shira, baka inae. Sawa sawa? Nezie, ebuleka ino, namanya niyo mama ya rula. Malana akakola ikasi muopsi, nema nyirembuli ikumba ya mama muopsi weo bunge nasmeva kabire. Nomba, nukuchaka nende yopsi ya chifu, shiali yomba kwa taa. Malamu kupra isimu, mumbira nite, kuhikara opsi, mungerere, chingalo mwitu kulu, filufi ya kwa muopsi. Mala nita kuhikara, mumba siria, mwenyanga yopsi umbashwe, mwenyanga yopsi ya balimu, kutete kuskuli, hadi yopsi umbashwe. Shumwa mbolra mrio? Shifsepe mbolra mpilo gavana, yopsi ya chief yombakwa, yopsi ya assistant chief yombakwa, ile kutete sano, yopsi ya balimu yombakwa. Eta nembima, mwopsi, ikorofa ita kuskuli, yevvala, yukweta kupima nde, abakali mserekali, wako olomu kunda no mutiti, renovate tiklasi, kuhave jirani ya site, mana ikorofa ite. Nano mkundoko, jirani ya sitre, ngazija makartas muopsi, skuli yesu wa mkunda, ni ikorofa ya liye vubala yuko na hirie. Ni itaa, sawa sawa. Nukutiri la noti ya shatala primary school, naomba shirafalimu yopsi, sainemba hanga irangi. Iko rangi inapakwa noti ya shipembe, secondary school, gorofa iliyo, ino mbakanga, kandiyo serere sinja, nenyanga miyesi chiviri chitaru, habana wana wawe njire mwa. Noka luka manya la mwalo, kuskuli ya boys, nakula yoi basi, kuskuli ya manya la, nuita noka luka, noste mwalo ya marenyo, kuskuli primary, kandiyo gorofa yosi iliyo, yuko mbakanga. Nuite mtera mwala ano, mtere primary, nomba kawuka ndi gorofa ingi. Kwa tigorofa tino, tigorofa munani. Na ayo tibasi, tibasi tinga, tirani. Pesi yeshiro kubebe ratawe, ndo muitu kulu, ndo muiwa, nikasi ino neko na muofisi, pake enjeli kumba lienyu, nite pake mwalo ino. Nomba? Mwalimu amala wola mkilasi. Mwana na hulu obulai mkilasi wana. Anyore obulai mlusungu, ndo luswairi anyola inusu kidogo mulusavu ta mwalimu shakani jo mwana mwana tia class 2 ta amuvira anga go to class 2 but improving mathematics koti indilago rovulai mtukorofa siyobusi tia mwalimu sibasi lakina avundua stima shingaliva borde ukuteshira avundua mapesa waruru lao. Mana nende rakwa hundu hundi na hundi ni cheleho. Chukupo lukumatawa na vii. Mumbola kumwitu kulutia class 2, lakini hula wanzi hapa kwa sti. Kwa zakario? Nesine tano, mumbola erure kumundu muri ulangwa musani. Nekave shingalini njira makulu kakoto paranya, uchendele nja alala. Chumune nyumambola? Mala dodo nyasaye no mukali makuwa kama la kepanga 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 ninyo la makuluka wena mana rere siye di mshamasha o d ye vola ODM no vola tuko tayari ODM tayari ODM tayari tuko tayari kupeleka Baba Raila Amolo Odinga State House sindio ni Raila ya kuvolere omukali wa mapesa mkenya yos katito mwumi wa wenye wana bana vipo kanda vandu vipo tere kwa kakoyana kwe indubi ya mapesa yos ileme Rwanda governor neze shingo mjumbe governor yake merula mapesa ikazi yanje ni voku wenga tishida mkarima leo la Nairobi nemuvira kwa otano uchiroka wa mpesa ka Mombasa kaka risa kakusia ne nyanga umanye amapesa kenjisia stima madale vala. Nomba?
Embira ne ya umanye amapesa karatulamu kutindi. Kaso umi awane vute? Manavala vipu kwa hakwa yana kwe? Chushira kubona ikura yo president iveyo mwami Raila Amolo Odinga. Nimusali ya barabari nendewe tangu na veka na puri wilipa. Avaluya wakani vipusu. Shimaluko tayaro kuungusu wandu wa vanda varita. Isaino kiungusu wa Baluya ukumanyire. Domwami Wycliffe Ambeta. Ndegayo kino paranyaye rokuma nyengira. Kurumno. Kweshe imbo na makuwa manji tawe. Mchele uwele kwa governor. Ano lengu kwa sawe. Mbeza konda makata sukuo kweche siya. Ikata siriyo mwami Raila roo nderianji. Yara ila niwele. Aya, huli karta siyo mwami Raila niwele. Ndiyo kucherra sinye, nena kari kasiya nembola kandi nanyo ta. Njine liyange lirano, ikata siriyande lino. Noe ngobu lai mwele, ikata siriyo kupa ikura, yo bunge mtere, ifu anashinga lino. Ndinda kandi muto kenziyo kuwa. O, ano, ulinda vandu munane, bemere ikura yo bunge. Kulinda wandu munane bemere kura yo bunge webutene delira ya tini diri akarikari shingala Yesu yakuba kumsalaba kwa shina na ngo wango ne mikepe ne depoi bali kumsalaba cha kando ne deka chukulala la unochaka ne deshama shama lilichungwa shingala kwa manyinja shama cho mwami Raila Amolo Odinga gavana oparanya naru mlondi uwe Shama sha O D alafu no sita urano nende ipicha yanji alafu anelira Nicholas Tindi nora alama ani lakini vana vifu sana sana vashire nende wa mama nende vaze sepi ndonya lukwe spolu karta suluno nelira li kayo kulola ochako kave lira na usiriki nyaimoni nomba nano ula kwenao noreka nanda mera otia kupicha Oenga ipicha ili ndo mrumu kari. Sawa sawa. Ipicha ili ndo jina. Nongo nata kukwe ni wanje kuno. Tiba manyo cha kuro mruwe. Mwomba kayobusi assistant chief. Kwa kula tibas. Kwa kazi ya tiboro opa. No. Kani kwa pima stima mkarimu na kwenye hako kwe. Shukulala la. Alapu ne malizia. Ne malizia. Ruto ya verivu kuhu. Nanyeka Raila Amolo Odinga, nanyeka Governor Wycliffe Ambeta Oparanya, nanyeka tii. Hiyo ndiyo swali hata mimi niliuliza. Kwa nini akuje kutere atukane pako Oparanya? Badali ya kanyekiresi omundo mutiki, awache kiongozi wetu. Nomba? Kune nyange veche siye shingaluku umaruto. Waba nali suko hiri ya manyeba wanduwe kutere wamekata yupu? Tengeleza mkono nitufundishe kazi ya makono kweche siye kazi ya makono neko na ruto neko na tawe sawa sawa nivyo kubasia paka asi tuko pamoja haya twende ruto UDA ANC Ford Kenya Musalia Wetangula Malala Malware Korokoro Koi! Kame! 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 Ndiyele rano siyengi nekani kwa kalishina. Kumakume kalisa loba. Nekuma anabeku. Ema na 5 seconds. Nanga mama hili simuani. Ema lesi ya kabanga ikura yopunge vana vena. Nesina kaluka kukava na oparanya kukumukura shinga na umuiwa ndire ingasi anina tiku sesha tira nemba na anda kumusalia kanesala shino chupa jisito kuwa na umara guli hili lakini na cherera nenga number one shinga bandube mchere lasma kubole msauti shina ndala mana nengerera ndo umuwe mlani makuwa kandi na kandi kulekaneni nako kukure kava na oparanya After Raila, niyo nani ulo reka nanga unyalo katika kuba president mkei. Nomba? Kune nye doleko venga ba kupira wana vipe, doleko ndesimone. Yanyo!
Neilaina pihepu. Nenye dore Mwami Raila Amolo Odinga. Ikura ya Mwami Raila Amolo Odinga. Ikura ya Mama Elsie Muanda Women Rep. Ikura ya Mwami Fernandez Paraza Gavana. Ikura ya Mwami Ondiro MCA. Na mwisho, ikura ya Mwami Lishenga Seneta Mutarajiwa. Oriyo mno nenye nanye Mama Elsie Muanda.
Mundu ya rula anuku amane ni adui wetu. Raila Amolo Odinga ametupatia heshima kupeana kikapu yote ya Kenya ya pesa kwa Wycliffe Ambetsa. Sio ni heshima kwa ajili ya ile kazi yenye Oparanya amefanya. Alafu tena wamama simko hapa. Wamama hai. Wamama flower. Amechukua Martha Karua na kumpatia deputy president. Hiyo ni heshima ama sio heshima? Ni heshima. Hebu nione mikono ya Martha Karua. Huyo mama ni msafi kama pamba. Ukienda kwa yule Kashagwa, hapo na makesi chungu nzima.